Na tunaanza taarifa yetu kwa siku hii ya leo ambapo mtihani wa darasa la 8 KCPE uliokuwa ufanyike mwaka jana umeanza leo Jumatatu kote nchini. Janga la COVID-19 limechangia pakubwa mtihani kufanyika mwezi Machi tofauti na kawaida kutokana na wanafunzi kukaa nyumbani kwa zaidi ya miezi 8. Hatimaye baada ya kusubiri kwa zaidi ya miezi 5, watahiniwa milioni 1.2 wa darasa la 8 wameanza mtihani wao wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE unaotarajiwa kuchukua siku 3 kukamilika. Center manager Vika Primary mapema Jumatatu akikagua mashehena ya mitihani katika eneo la Thika County ya Kiambu, Waziri Magoha amewasi wazazi kumakinika haswa wakati huu mtihani huu unapofanywa katika mazingira tofauti kabisa na miaka ya zamani. I think they have recovered very swiftly and that this will not have a very permanent scar or impact in the way they are going to perform the exams. That the examination is being secured, the integrity of the examination process shall remain unquestionable. Ameongezea kuwa serikali itachukulia hatua shule zilizoagiza ada ya kusajili wanafunzi na baadaye kutotimiza wajibu huo. Kwa wanafunzi waliokosa kusajiliwa, Magoha amesisitiza kuwa hakuna mwanafunzi atakayeachwa nje. Kwa mujibu wa Magoha, watainiwa wawili kutoka eneo la Thika watafanya mtihani kutoka hospitalini baada ya kuhusika na ajali na mikakati kabambi imewekwa ili kuziba mianya ya visa vyovyote vya udanganyifu. Mtihani huu unafanywa katika mazingira tofauti kabisa na miaka ya zamani. Unajiri wakati watahiniwa hao karibu milioni 1.2 wakiwa wamepoteza miezi 9 wakiwa nyumbani. Punde Kenya ilipotangaza kuwepo kwa ugonjwa wa corona mwezi Machi, Rais Uhuru Kenyatta alifunga shule zote na vyuo siku chache baadaye. Ilaya Sombogo, okay.